4. Hakuna mtoto hata moja ataenda shuleni. Na unaona mtu akuna akili mzuri ana support William Samoei Ruto. Ukiona mtu ana support William Samoei Ruto, kitu ya kwanza anaishi na mama yake. Ya pili alipi nyumba. Ya tatu sio Mkenya. Ya nne ni kiateka. Na mimi uchunguzi yangu yenye nimefanya kama Omosh Jakababa 1 hour. Wende wazimu Kenya kutoka 2022 hadi 1 year. Wende wazimu ni wengi sana Kenya. Na sio kupenda kwao. Mimi nimesangaa jana nimekaa mali nimekaa. Mtu watu wawili wanakuja. Mwingine amesika kijiti. Ati ni kipofu. Ati saidia. Tukamwambia saa yako hatuna kitu. Anatuuliza aturudi lini? Ati ni kupofu. William Samoei Ruto, sisi wote hatuna kitu. So sisi wote tunakuwa wa Kenya, sisi wote tutakuwa viwete. Kila mtu tafuta kikombe. Yaani utafute mali nyu unaweza kaa. Gonga, saidia. Wafanye hivi sio kupenda kwao. Gharama iko juu. Ruto angekuwa mjanja. Kitu angefanya, juu najua anapiga sabu zake, ikifika 2026, sahi pesa itakuwa. Lakini ikifika 2026, pesa zitakuwa. Wakenya nani wajenga, wataana, sumepunguza vitu. Wacha tusupport William Samoei Ruto. Ruto ni Ruto tu. Na ujue, mama ya William Samoei Ruto alikuwa nauza mayai. Ruto alikuwa nauza kuku na baskeli. Ati ni asla. Ati ni asla. Wewe piga hesabu mama ya president. Sasa tuna demand. Ukipatikana Nairobi unauza dawa ya mende. Tukikupata Nairobi unauza dawa ya mende. Sell direct. Ukipatikana unauza sindano. Wakikuyu mnisikie vizuri, unapanda Kikuyu kuna sindano tano. Sindano moja ni 5 bob. Ameuza sindano mbili. Hiyo ni 10 bob. Anataka alipe mtoto yake anataka some. Alipe rent. Wa Kenya sio wajinga. Ruto wa Kenya sio wajinga. Kama huko Nairobi tumepiga William Samoei Ruto hesabu. Kitu ya kwanza, tukua member ya ODM, hiyo ndio chama yetu. Na ya mwisho nikimalizia, sisi wote tuchukue kura. Baba Raila Odinga kwa debe. Wewe unasema Raila Odinga ni mzee. Uburu ndio mkuu wa Raila Odinga. Na ni youth leader Kenya mzima. Na wewe umekaa mahali juzi nimeona mimi nilisangaa. Ati youth leader ya youth leader inafanywa birthday. Nikasema youth leader mugani huyo? Ati wewe uende kwa birthday ya youth leader mugani? Sio Burudinga, youth leader. Na wewe umekaa mahali unasema Raila Odinga ni mzee. Bwana Raila Odinga ni kijana. Na mwenye najua Raila Odinga ni mzee. Ni ida mwenye lana Raila. Na kama unataka kujua Raila Odinga ni mzee, wewe unasema Raila Odinga wewe chukua bibi yako. Weka kwa nyumba. Chukua Raila Odinga. Weka kwa nyumba. Piga mlango wako kifuni. Walale ndani. Kama atapata mimba, ukuje useme Raila Odinga ni mzee. Raila Odinga bado anaweza toka mbio. Na hii ndio hii basi.